Tutaangalia huko. Geuke tena jamani. Geuka inama. Ah. Inama mimi napaka hii mafuta. Mimi nasinajuanga tu mtu akienda choni ndio inama. Tena na inama hapa tena. Kama jina ni Pididy mimi nataka paka huyo mtu mafuta ya trendy. Geuka mimi Pididy mimi nataka paka hii mafuta. Mimi ndio Pididy wa mimi ni kama jina mimi ni Pididy napaka watu mafuta ma trendy. Inama bana hii mafuta papa jana umesimama. Mimi niko fresh mwanangu, mimi na mawazo hapa. Nashtuka mawazo, yani moyo wangu karibu itoke kwenye kifuani mwanangu. Yani mwanangu mimi na shoot video zangu, video kali kali, kushinda hata za kicheche, lakini video zangu hazifanyi vizuri. Yani unapata video kuna like moja tu. Yani kwa kila video, lakini kicheche akipost video ama diamond within 1 hour, video ishafika milioni. Mimi mwanangu mimi sikubali. Sielewi mko na mjomba wangu. Mjomba wako. Ni mjomba wangu. Acha kuzingua mwanangu, mjomba yupi? Ni mkanda bingo upeleke siku. Ngoma ina ile matatizo ile ile bendi. Ule mjomba, bye bye. Namkumbuka yule mjomba. Mjomba, nitakusaidia mjomba wangu. Iko wapi? Iko pale maskani ya kule. Ameniambia niende kutafute. Oh. Kama unaweza nisaidia basi twende. Hiyo nitashukuru. Twende basi. Itakuwa poa bana. Mjomba, shikamoo. Marahaba mjomba, karibuni. Karibu mjomba. Naona unajua masharti hapa. Wewe mbona uvuko lingani na viatu kwako hapa? Wewe vipi bwana? Alafu umemtoa wapi huyo? Umetapana na matatizo, kamleta kwako asema kachi ni basi. Una matatizo afu mbuju wasiojisimamisha. Ama wewe unajitambia ndaku. Mjomba, mganga usinifanyie hivyo. Mjomba mganga mimi wewe. Mjomba. Kama kuna kitu tunahitaji tena hiyo. Sawa, acha nisikize shida gani. Watu wengine umemtoa wapi mjomba wewe? Unileta shida ya sasa. Sasa hebu nenda sasa mjomba kwanza nimsikize. Itakuwa ni hela hizi. Sema una shida gani kijana? Mimi mganga mimi na tatizo langu hapa. Na shida gani? Yaani mimi na shoot video zangu, na shoot video zangu yenye imeshinda hata mpaka kina Diamond wakina kicheche. Yawe. Mimi na shoot video zangu imeshinda mpaka kwa kina kicheche. Kicheche huu. Huyu. Endelea. Imewashinda lakini nikipost video zangu kwenye YouTube, video zangu hazifanyi vizuri. Kila video nikipost unapata kuna like moja tu. Yaani mtu mmoja ndio ameangalia, mtu mmoja. Lakini wakina kicheche wakipost video wakina Diamond, ngumu nini? Video zao ina trend within masaa mawili. Diamond star ule, Diamond star alikuja hapa ngampaka mafuta ule bwana. Alikuja? Alikuja hapa ngampa mafuta yangu, ndio maana muona trend. Wewe pia unataka trend? Mimi nataka nitini kuwe ni mshinde, nataka ni kuwe international comedian in the whole world. Kazi ndogo sana hiyo, kazi ndogo hiyo. Na je kicheche pia alikuja? Kicheche alikuja ngampa tiba. Ah. Sasa wewe ndio unichelewa. Odani kwenye industry ya comedy wakaa kizembezeni. Ngoja. Ngoja nguitie mizimu usikie atakachokuambia. So nitakuwa international comedy. Utakuwa mtu utakutana kina Rick Ross, kina Justin Bieber, kina Rihanna, kina Beyonce. Wote nakuwa na kulike. Wewe mwana ule tenge, tenge, mtoto mweusi na anakaa baba yangu. Anakaa mjomba wangu yule. Sasa sikia yule dogo. Mimi ndo alikuja kwangu ngampatibo. Ndio maana akafika Dubai kule. Unaona? Sasa wewe uende Dubai, wenda neon. God up. Una pesa inaitwa neon. Unaikwa neon, uende huko neon huko wewe. Ukatumbuzwa wazungu mabosi huko za Kiarabu. Tulia mwite jini. Zombi sikutaji. What's up, my friend? Tell me. What's
Sasa umeingia kwenye kimombo, mimi sielewi kimombo. I come here to help you my friend. Unajaribu kusema nini? I came to here to help you. Ndio nini? Sikuelewi mimi sisikii kimombo mwanangu. Mimi nakuja hapa nasaidia wewe. Mimi nataka saidia wewe. Hiyo shida yako hiyo ya kutaka kutrendi. Ndio nataka ndio maana yake nimekuja hapa. Hiyo ni shida ndogo sana. Mimi nataka napaka haya mafuta wewe. Mafuta? Napaka haya mafuta na trendi nasikika huko nje kote nasikika huko mpaka mbinguni mpaka malaika Jibrili nasikia wewe. Sasa ndio nikuulize, ukinipaka haya mafuta ndio nini itafanyika? Si napaka haya mafuta na trendi itakuwa unasikika mpaka Mungu atakuwa anakualika show. Hiyo ndio nataka exactly. Wewe nataka kupika kina Diamond. Anataka ni ushindo kina Diamond. Kazi ndogo sana ndugu yangu. Yeye ni kazi ndogo. Hapana. Kwanza niite jomba yangu. Jomba. Jomba. Kwanza ngoja kwanza. Eh, nataka mafuta gani wewe? Nataka lotion, nataka Vaseline. Mimi hapo sasa sijui hata nichague gani. Eh, naona kulingana na ngozi yako mafuta yanafaa wewe, inafaa mafuta ya Vaseline. Jomba. Leta mafuta ya Vaseline niko hapo. Hiyo ni hiyo kledi yangu, nataka pake mtu mafuta huyo. Napaka hiyo mafuta sasa hii huyu mtu. Ina trend. Asante sana mjomba. Hii mtu ina trend sasa hii wewe. Wewe ina trend within nini? 24 hata wewe ukicheka kwa kamera wewe watu wana like, unakuwa na 10k nini viewers, ma like subscriber, wewe kwanza utakuwa na 3 million subscribers. Uko serious? Hapana jali. Wewe utakuwa naangalia huko international huko. Haya, geuka. Angalia huko mimi nataka paka hii mafuta. Angalia huko. Geuke tena jamani. Geuka inama. Ah. Inama mimi napaka hii mafuta. Mimi nasinajua ngatu mtu akienda chuni ndio inama. Tena na inama hapa. Eh, kama jina ni Pididy mimi nataka paka huu mtu mafuta trendy. Geuka, mimi Pididy mimi nataka paka hii mafuta. Eh, mimi ndio Pididy wa. Mimi ni kama jina miji ni Pididy napaka watu mafuta matrendy. Inama bana, wewe mafuta unapakaje kama umesimama? Sasa wewe inama vipi sasa? Inama paka hayo mafuta, inama paka hayo mafuta, inama. Bana toroka. Yinga kweli huyu bwana. Shenzi kabisa. Sasa mimi nataka nifanyie tiba ntoroka. Alafu sasa yaacha hela sasa. Itakuwaje sasa? Unaonekana vya bei vya tu hivi. Fomu shingi ya. Hii ndio bei. Sasa mjomba wangu na yuko wapi? Wewe sasa hebu njoo hapa wewe na. Wale kiatu gani hapa? Sasa. Mwanangu sisi tumpanga tupige jifomu hapa tupige watu wana ume mtu wapi mtu? Mtu pale angeja na mawazo. Atu atumungi kama watafuta angalia jitumbo lake kwanza nini? Mwenye anakana sio nguna nini? Mtu aminyo alafu andete yako anongeza sio. Tafuta watu jomba unikwambia tafuta mfumo na gari tuletee sisi tujue kama tutapata pesa mjomba wangu. Sasa mjomba wangu utakula nini leo? Ana tafia tu ya tufanyia angalia viatu. Yeye tunaonekana bila pesa mimi na vianga. Eh bana, mjomba tafuta watu wa kupiga bana mjomba. Sasa wewe mwenyewe kwanza kwafa tupake mafuta ule kwanza mwenyewe jambo la kwanza. Ah? Unaona? Maana Muda nini anti yako hajarudi. Sasa ni ukwiru unakuwa unampaka mafuta ule huu. Unakuwa unampaka mafuta. Bahati yake. Na hivi hata tunapiga bei mwanangu. Tupika nini? Hata kwanza hivi ukaangalia pesa ngapi? Kiangalia. Hizi kama 250 hivi. 250 sio tosha hapa tunapata mchele kilo 2, tomato, eh? Na nini na mafuta huko sio tosha. Tuala hali hivyo mwanangu wewe ndio ucheza ndivyo usivyo mwanangu. Sasa angalia sasa leo ilikuwa tutala biriani leo lakini sasa itabidi tukajaribu hivyo hivyo. Twende zetu. Ah. Jomba naye sasa hebu kwanza bebe tulete huko. Hata ukiangalia viatu vyake na vyangu viko tofauti angalia. Vyangu mimi bei kali ile viatu. Angalia mimi. Eh bana jamani watu hivi twende zetu mjomba. Unaweza kunika vipi? Twende nazo. Twende pia.